Saturday afternoon, we take a drive to Marurui in Kiambu County. A narrow meandering road leads us to Wings of Compassion Home. We are welcomed by the directors, a couple whose demeanor alludes to compassion and love. As we get in, children mill around the two. Danshia Kangethe and his wife Dorcas tell us the history of the home. The Wings of Compassion is for those girls that have been raped and are pregnant, and now they are homeless. They don't know, they don't have anywhere to stay. So those are the girls that we welcome in the home. The home has regulations for admission of the girls who knock on their doors. Number one, the case must go through the chief's office, their area chief, that it may be verified that it's the truth. This girl has a problem and need to be rescued. Number two, that case must be also taken to their area children office, that the office again may know about the case and also do some their own research to know that this case is genuine. Julianne, not her real name, one of the rescued girls is barely 15. A teenage mother, her story is a tale of incest. Tulikuwa tunaishi na mama yangu na baba yangu. Sasa nikielekea shule, baba yangu anasema nimgojee, namgojea. Tunaenda naye shule. Tukifika hapo huko pale kwa shamba, ananifunga mdomo. Ananirep. Sasa tunaenda shule. Tukirudi shule, akinikuja shule, tunakuja na yeye, anafanya ananirep tena. Sasa siku nyingine akamuka mapema, kanipikia chai imekwa pangi. Mimi nikakunywa, tukaenda na yeye. Tena akanirep tena. Akiulizwa na mama akasema akirizwa na mani tumekaa, akasema ati ni laini ya kukuja shule na ni uogo. Mimi nilikuwa na joni ilikuwa inaendelea. Sasa tukaenda hivyo. Sasa mimi nikaenda osi, nikaambia niko na mimba. Wakaniuliza mimba hiyo ni ya nani, nikasema ni ya baba yangu. Sasa akaona huyo baba yangu akaona niko na mimba, akachukua sista huyu mdogo akamweka mimba. Akamweka mimba tena. Sasa nikikunja akamletea dawa, akaniambia ni za menyo na ni za kutoa mimba. Huyo sista mkubwa hata alikuwa karibu kulepiwa, huyo akapotea akaenda. In another case of incest, 13-year-old Mary, also not her real name, fell prey to her uncle. Brother ya babangu akakuja huko Shago, alikuwa anajidanganisha yeye ni mkoja. Alikuja 2017 January. Sasa akaanza tu kunifanyia hizo vitu hadi 2018 January 2015 akarudi. Sasa tulikuwa tunaenda kwa Fraser, ananiita usiku vile tunakwanga na au ma brothers wake wadogo wadogo hapo. Sasa vile alikuwa anawapea simu wanacheza, sasa anawadanganya ti. Sasa tunaenda kununua huko mafuta, kumbe ana tunaenda kwa forest. Sasa alikuwa ananifanyia hizo vitu kwa simu, anaweka hiyo simu juu, ananifunga hizi mguu zangu, moja iko chini moja iko juu. Sasa bila watu anafanya kwa simu ananifanyia, alikuwa hadi na kisu, alichukuanga kisu. Hiyo siku nilimdanganya nenda kuambia shosh, na akachukua kisu ile la mwenye hapo kwa kichwa yangu, alinidunga nayo. Mamake hakunipeleka hata hosi. These experiences have left some of the girls numb with fear. I remember some of these girls come here when they can't even talk. We have several who have come here and they're speaking in signs. However, counseling offered at the facility helps them cope. They go through the first phase of counseling where we try to help them to cope with the pregnancy so that they can cool down for the sake of delivery, so they can have a safe delivery without complication.
After they deliver, they go to the now second phase of counseling, whereby now we are trying to tell them now they can still catch up with a dream that they thought they lost. That is when they choose to go back to school. There are about 20 girls boarding in the home, while 20 others benefit through an outreach program. 26 girls have successfully been rehabilitated. Some are doing very well. Apart from in the midst of the 26, seven of them have gotten married. Wings of Compassion Home depends on donations from well-wishers, and anyone willing to help is welcome. The most challenging part in this program is the transport to school, because we use 5,400 every week. That is to take the girls to school because they go through matatu. For Mrs. Dorcas Kanyade and Reverend Danshia Kanyade, they've taken up this task to assure the girls that always there's light at the end of the tunnel. For Channel One News, I'm Sarafina Robi.